Navaenda especially upande wa executive, submission of documents ambazo ziko na timelines, the executive is not respecting it. It's very unfortunate that up to now as we are talking, the main budget has not been forwarded to the assembly. Reasons well known to the CEC finance. Hata ukiangalia CFSP ambaye ilikuwa inatakana iche February by 28th, imekuja 7th of this month. And it's the one that guides the main budget. I want to tell the CEC finance and give us 7 days. You either submit the main budget or we shall not discuss your budget. Why do I say so? They are doing this just because they want to play around with the vote on account. Like they did last year, wakadelay kuleta hii budget, alafu baadaye wakaanza kuvaya pesa kutoka kwa account A to B, wakatumia vile wanataka. Kama assembly tunawaangalia, tumewaona, na wakati hii hatutakubali hii mchezo yenye mnafanya. Tunaomba tafadhali, kama hautaleta kwa siku saba ambazo nimekupatia, usijaribu kutuletea. Instead ile ametuletea saizi anatuambia ametuletea second supplementary. How do you bring second supplementary yenye haijakuwa utilized? First supplementary tumemaliza is hardly a month. You've not paid contractors. You've not paid workers. Especially I sympathize with hawa vijana ambao ni casuals. Mpaka wa sasa pesa iliwekwa kwa budget haujalipa. Alafu natuambia tena unataka second supplementary. Second supplementary can only be addressed baada ya kuona zile pesa ambazo tumekupa first supplementary umetumia namna gani. Kwa hivyo in short nataka kuambia kuwa hakutakuwa na second supplementary pasipo na main budget. Main budget you are already late. Ingekuja by 30th of April. Mpaka sasa haijakuja. Alafu naanza kutuambia saa hizi to address second supplementary. How? Hii haitawezekana. Kwa kuhudumia watu wa Bungoma. The impact ya hii pesa ambayo tumepeana kwa second supplementary ingekuwa felt on the ground. Kama wangeanza kulipa contractors, wameanza kulipa wafanyakazi, waanze kulipa madeni yote. In fact, priority should be pending bills. Kwa hivyo kama hawajaanza kushughulikia hiyo na mtu analala kwa kazi, then we shall go for them.